Dada. Dada. Wewe mapo? Naweza kukusaidia? Pole. Pole. Jitahidi kidogo. Pole. Asante. Unaitwa nani? Sophie. Oh. Jina zuri sana. Asante. Alafu macho yako mazuri. Alafu wanaume kama sisi huwa tunavutiwa sana na hayo macho. Sawa, asante. Pia nashukuru kwa msaada wako. Usijali. Sasa naweza ngapata namba yako za simu. Siku nyingine huenda tukaonana. Au ndio ule msemo unasema milima ikutani ila binadamu tunakutana. Sawa sawa. Haya, bye Sophie. Haya. Wewe bwana vipi? Vipi ndugu yangu? Inakuwaje? Bwana wewe acha tu. Mbona kimya? Bwanangu wewe. Kwanza nipe pole. Nikupe pole ya nini? Mbona kimya? Mwanangu toka uje nyumbani kwangu nimekukabidhi begi ndo kama vile nimekupa tiketi uonekani mpaka leo inakuwaje? Umeona huu mguu? Huu mguu sasa unatoka Bukoba. Nilifiwa na bibi yangu. Bukoba? Nilifiwa na bibi yangu. Na ndo maana ukawa mimi unipatipati. Yaani Tobias mwanangu unavyoongea mwanangu rafiki yangu. Wewe mwanangu nimekupa begi nikakwambiaje nilivyokupa begi? Si nimekukabidhi begi nikwambia mwanangu kanalo siku 2-3 ulirudisha. Leo tunakuja kunambia tena mwanangu ulipata msiba unaenda kwenye msiba. Na kwa nini kuniambia? Kwa nini hujaniambia kama ulipata msiba? Kwa nini nakupigia simu inaita simu haiyokotwi, napiga simu haipatikani na sio siku moja katika hizi wiki 2 zote mwanangu upatikane uonekane. Nasibu usitoje hivi simu venyewe mwanangu hivi simu venyewe hivi mwanangu. Muda mwingine chaji iwemo, muda mwingine inaisha. Muda mwingine simu unapiga simu inaita simu haishiki. Muda mwingine simu haipatikani nasema huyu bwana ina maana mimi toka nimempa begi langu ndio imekuwa tiketi ya bwana kumfukuza. Sasa Nasibu usichokijua lile begi lipo. Na zile pesa zipo. Sasa sijatumia hata shilingi 10. Ziko vile vile ulivyonipa. Baada ya kunipa tu nikapata dharura. Kwa hiyo begi lipo. Yaani ondoa hofu kwenye hilo. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Kipo sawa. Sawa. Tusipoteze muda. Tuanze tukachukue hilo begi mapema afu mimi naondoke zangu. Sasa Nasibu, sasa mimi saa hizi sitokei nyumbani. Sasa mimi napitia kule wakina shule kule bondeni. Naenda kufanya yangu. Nisikilize mwanangu. Muda mwanangu uloka na hilo begi ni muda mwingi sana. Alafu mimi mwenyewe mwanangu ile begi na matumizi nalo na wewe unajua. Sasa inakuwaje mwanangu mimi nakupa kitu, wewe tena unakupatikani na uonekani. Na wewe unajua kabisa matumizi ya kile kitu. Na nilishakwambia siku kipenda kukabidhi ile begi. Au sikukwambia? Sasa
Sikukwambia kwanza? Mimi najua kila kitu. Nilikwambia nenda kafanye mambo yako siku 2-3 nirudishe. Hii wiki ngapi babangu? Unanizungusha begi siko nalo mimi. Na mimi mambo yangu hayaendi. Sasa Nasibu unaanza kupaniki nini sasa ndugu yangu? Nimekwambia zile pesa zipo. Sawa. Ila baadaye saa 11 njoo chukue ile begi. Mimi sasa sipitii nyumbani. Sasa kwa nini baadaye saa 11? Kwani sasa hivi inashindikana nini? Tunaenda pale nyumbani kwako, tunachukua begi, wewe unaenda kwa shule yako, mimi naondoka na nyumbani kwangu. Wewe unataka nicheleweshe. Na unajua harakati zangu. Unajua kabisa ninachoenda kukifanya kwa kina Ashura. Nisikilize saa 11 njoo. Saa 11 ni. Nakupa begi lako. Ila mwanangu nimelimisi sana begi langu. Sijakaa na begi muda mrefu. Mwanangu unajua katika matumizi maokoto. Mimi najua umelimisi, sio miela ile. Begi lipo mwanangu. Sasa hizi mapema tu asubuhi mimi nakupa nafasi. Haina shida. Wewe nenda. Inatoka hii. Sema hiyo njia hii haitoki hiyo ndugu yangu. Mwenyewe nimeruka ukuta. Mrembo, mambo? Poa. So, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya? Nakaa hapo. Unaelekea hapo siku hapa. Mbona afu uko peke yako, mtoto mzuri kama wewe? Matembezi. Sasa mbona uko peke yako afu mrembo kama wewe? Eneo hili hapa sio vizuri kutembea peke yako bwana. Hebu ongea haraka kakaangu. Maana ninawahi. Unaona nazunguka sana. Sawa. Bana mimi nitokea kukupenda sana. Na mtoto mweusi kama wewe Black Beauty. Unataka kunipenda mimi? Bila shaka na ndio maana naweza kusimamisha hapa tuongee kidogo. Yaani nimekupenda kutokana kwamba yaani Black Beauty, yani mtoto mweusi kama wewe. Nishinda kukupenda kweli afu uko peke yako siku kama wewe. Sasa kakaangu, yani hapa uliposema unanipenda umekosea sana. Kwa sababu mimi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Mimi ninachojali ni hiki hapa. Kwa usizunguke sana, weka umeelewa show, mchoi pesa. Kuliko mapenzi. Unahitaji begi gani dada? Kama umeelewa show, hapa 20,000 tu. Okay. Kwa hiyo 20,000 tu unaweza kuondoka na mimi. Basi sio mbaya, naweza tukaondoka, mimi sijakataa. Hilo jambo dogo tu sana. Kwa sababu mimi ninaitwa Jovenikila. Sije kushindwa. Watoto wazuri kama nyie, mrembo kama wewe. Siwezi kukosa eti kisa shilingi 20,000. Sio kweli. Sawa, usiongee maneno mengi. Tunaelekea guest ama magetoni? Tunaelekea kwangu kwa sababu mimi na ghetto, haina haja ya kwenda guest. Alafu nyumbani kwangu mimi ni huko. Sawa. Sawa basi tusikae hapa michoresho ya watu. Tuenze tu. Poa, usiwaze.
Hivi nimekosea wapi Mungu? Nitaishi maisha haya mpaka lini? Mbona kwangu anakuwa magumu sana? Yaani mpaka nafikia hatua ya kuiba na kutapeli kutoa mwili wangu ili nipate riziki ya siku. Da. Kama unaona maisha unayoyaishi yanakuumiza, kwa nini bado unaendelea kuyaishi? Wakati hayo ndo maisha ambayo umejichagulia. Hayo ndo maisha ambayo uliyataka kuyaishi. Nisikilize Zai. Usije ukakaa ukamlaumu Mungu eti amekuchagulia maisha mabaya. Hapana. Amekupa kile ambacho unastahili kupata. Mungu amekupa kile ambacho unapaswa kukimiliki. Uliamua kunidhulumu nafsi yangu. Unahisi utakuwa rahisi kufanikiwa katika maisha yako? Au ulihisi ni rahisi kulipata kile ambacho mimi nilipata kwa jasho langu, si ndio? Si rahisi kama unavyofikiria. Hayo maisha unayotaka, kama uwezi kuyamiliki, nilikwambia siku zote ukifanya mabaya, wala Mungu asubiri akupokee ndo akulipe. Utalipwa katika hii dunia yetu inayozunguka usiku na mchana. Hii dunia ulioamua kuyatendea maovu. Katika hii dunia ulioamua kuidhulumu nafsi yangu. Basi hayo ndo malipo yake. Kuna wakati na kuhurumia kwa sababu nahisi wewe ni rafiki bora sana kwangu. Lakini nikikumbuka vile ambavyo umenitendea, kila kitu kinapotea. Hata picha ya tabasamu lako linaondoka. Sikiliza nikwambie. Katika hii dunia, kama uliyatenda maovu, hakika utalipwa kwa maovu yako. Siku zote anayefanya maovu ulipwa kwa dhambi Zai. Kaka za saizi. Kakangu samani, kwa ninapokuona sura yako sio mara ya kwanza kuiona. Japokuwa kwa mara ya kwanza tulikutana labda katika kulukushani, lakini kakangu nakuomba sana. Mimi leo mwenda kuwa na shida, naomba unisaidie kakangu. Dadangu, yaani umemsimamisha tu mtu njiani ghafla, unamuomba eti na shida. Alafu kwa jinsi ulivyo hivyo, umevaa iko kagauni chako kafupi, vipaja nje, nywele timtimu, unategemea mimi utaniibia au mimi utanipata? Dada, hapa umenoa. Ushanielewa? Yaani hapa umenoa. Mimi mwenyewe mwizi, kama ulikuwa ujui mwenyewe mwizi, natafuta mtu wa kumuibia. Uweze kuniibia mimi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo, hangaika unavyohangaika, tafuta mtu muibie, lakini sio hii namba. Yaani toka niibiwa kipindiko natafuna karatasi na tema nywele, nili hapa sitoibiwa tena na mjinga yoyote. Sasa sio kwa ajili mwanamke umefutuka tu na mwenyewe na rangi yako kama kilami kisichokuwa na afya. Dadangu, hapa ibiwi mtu. Kakangu, mimi sio mwizi mwenzako. Nimepata na shida, naomba unisaidie kama binadamu mwenzako. Najua tumeombewa makosa na nilikukosea sana, lakini siku nilikuwa sipo sawa. Kakangu, nakuomba saidie mwenzako. Hebu niacheke bwana. Sijifanye unashika miguu yangu afu kumbe unachukua baraka za kihindi hapa kijanja janja. Hapa uwezi kunifanya mimi chochote. Alafu sikiza nikwambie, mimi mwenyewe downtown kitambo. Siibiwi kifarafara. Sijui unanielewa? Yaani hapo kunijua usiniongelesha mimi. Fala nini wewe? Kaka, nakuomba nisaidie nilale kwako kwa siku moja tu, nakuomba kakaangu. Eti alale kwangu jamani? Hata majirani hapa hamna jamani, wanaona unisikia. Yaani unakutana na mtu njiani unamsimamisha, unasema eti ukalale kwake. Wewe ni aibu dada. Hapa afadhali kidogo hata ungekuwa na kirangi kidogo cha upechopo ungenichanganya. Rangi yenyewe fi.
Ndio kama kawaida mwanangu. Kama kaa. Mwanangu vipi tena? Mbona fezea tu? Baada ya kunipa pesa yangu unanipa makaratasi. Oa, acha dharau mwanangu. Nahitaji pesa yangu. Mwanangu wewe. Sameani bwana. Mimi sikujua kabisa mwanangu. Fanya mpango wa pesa yangu. Mambo ya samani hayo sihitaji. Sawa. Mimi sijakataa kukupa lakini ndugu yangu hapa sina hela mwanangu. Yaani wewe niamini mwanangu. Mimi sitakujua kijiweni pale nimekuchoka kijiweni. Yaani una pesa yani ushafanya safari na mimi, ushanichukua mgundini kwangu mimi. Alafu nasema pesa una. Oa, sikiza nikwambie, sitani mimi. Nahitaji pesa yangu. La si hivyo, utaona mimi mbaya. Sisi wote wanaume ujue mwanangu, sawa? Tunasaidiana. Alafu sisi tunazikana wenyewe kwa wenyewe. Wasikiza wanaume kwenye kazi yangu hiyo haiwezekani. Nataka pesa yangu. Mwanangu nizike mwanangu, hii dharura tu ndugu yangu, wewe nizike. Pesa yangu napata sipati. Na ndugu yangu umepanika kwa sababu ya buku ndugu yangu. Sikiza hapa mtaani, nitakutia aibu. Mimi najua hapa mtaani. Sasa nipe pesa yangu. Mimi sina hela sasa. Mimi nitaenda hapa. Sasa ipo mimi naishi nayo. Nisikize ndugu yangu. Nipe pochi kwanza. Nikupo unanipa pesa yangu nipe. Nipe hiyo pochi, shida nini? Wewe niamini mimi. Wewe kuwa na amani. Wewe mimi kijoni kwako mimi napajua vizuri tu kijoni kwako. Sio napajua, mimi nahitaji. Oya wewe. Wajikuta mjanja au sio? Mimi nishakumaki, nitakufuata huko kwenu. Ya pesa nini? Yaani mimi nafanya kazi afu nanikimbia baridi, tutakuja kusomana.